kwako. Ninakuja kwako e Bwana kufanya mapenzi yako. Mimi mtumishi wako nimekuja kwako. Na tuje mbele zake kwa kushukuru, tumshangilie kwa furaha kwa zaburi. Kwa maana Bwana ndiye Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Baada ya kupokea daraja takatifu ya ushemazi, tarehe 15 mwezi Juni mwaka huu, mkononi mwake Askofu Makadima wa jimbo la Bungoma, Shemazi Vincent Mugeni Lumala anawakaribisha nyote katika misa shukrani itakayofanyika katika parokia yake ya nyumbani, parokia Canadian Martyrs, eneo la Nangina, jimbo la Bungoma. Jumapili hii tarehe 16 mwezi huu, kiongozi wa ibada ni Padri Peter Masiga ambaye ni baba paroko wa parokia hiyo. Kumbuka, matukio haya yote utayapata kwenye runinga upendao ya Captain pamoja na mtandao wetu wa kijamii. Runinga Captain, tunasema pongezi kwa Shemazi Vincent Mugeni Lumala. Nimbuni limbuze mabwana, nina kuja kwako. Nina kuja kwako mabwana, kufanya mapenzi yako. Mimi mtumishi wako, nime kuja kwako. Endelea kutazama runinga ya Captain, station nambari 1 ya imani na maadili ya Kikristo.